Niguse tena sehemu ya 47, wapendwa wafuatiliaji wa simulizi hizi, usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube. Ilipoishia, mimi nikawa nasubiri aniambie muda huo, moyo unadunda kwa kasi sana na kengele ya hatari ikalia kichwani kwangu. Sikujua kwa nini daktari aliniambia maneno yale. Endelea. Aliniangalia akaniambia, hali ya mke wako sio nzuri sana, anatakiwa kufanyiwa upasuaji kwa sababu kwa njia ya kawaida imeshindikana kabisa, hivyo tumekuita hapa utie sahihi yako. Hali ya Amina inaendeleaje kwa sasa? Sio nzuri sana, ila mtoto anaendelea vizuri na afya yake ni njema kabisa. Mkeo hana ndugu mwingine au wazazi, wapo mbali sana. Wanafahamu kuwa mwanao yupo hapa hospitali. Nilijinamia nikawa nawaza itakuwaje. Hata swali la daktari niliona ni kama anazidi tu kunichanganya, wala sikumjibu. Aliacha kuniuliza maswali yale yasiyo na msingi kwa wakati ule. Akatoa karatasi yenye maelezo na mwisho nikatakiwa nitie saini. Nilisoma kwa makini, nikatia saini kuwa hata Amina ikitokea amepoteza maisha, hakuna wa kulaumiwa, ni kazi ya Mola. Baada ya kusaini, niliondoka pale hospitali nikiwa na mawazo sana. Nilikumbuka mazuri aliyonifanyia mwishoni, amekuwa na adabu sana na alikuwa ananiheshimu. Ikitokea nimemkaripia, alikuwa ananyamaza bila kunijibu, na hasira zangu zikipoa, anakuja na kuniomba msamaha, hata kama mimi ndio nilikuwa nimekosea. Machozi yalinitoka huku na muomba Mungu asaidie upasuaji uende salama, nimpate Amina pamoja na mwanangu pia. Nilipitia baa, nikanunua pombe nyingi na kuondoka nazo kuelekea nyumbani, lengo langu nikanywe kupoteza mawazo. Nilipofika, kitu cha kwanza nilianza kunywa zile pombe. Nilikunywa sana mpaka nikapoteza fahamu kabisa. Nikaja kushtuka saa 7 usiku, njaa inaniuma kupita kiasi. Niliamka pale sakafuni nilipokuwa nimelala, huku na pepesuka, nikaendea friji. Baada ya kunywa maji glass kadhaa kidogo, nikajisikia ahueni, nikaelekea kitandani, huku natembea na ukuta kutokana na mwili wangu kukosa nguvu. Nililala kwa shida kutokana na njaa mpaka asubuhi. Nilipoenda hotelini, wakati nipo hotelini na kunywa supu na chapati, Tina alinipigia simu na nilipopokea akaniambia, za asubuhi kaka, upo wapi? Nipo hotelini napata kifungua kinywa. Vipi, salama uko? Hakuna usalama kaka, maliza chai kwanza. Alafu kabla hajamalizia sentensi yake alianza kulia. Kisha akakata simu. Nilishtuka sana, ni bora angeniambia, na kwa kuwa muda huo nilishamaliza supu yangu, nilimpigia tena Tina, ambapo alipokea, ila alikuwa analia sana, hata kuongea akawa anashindwa. Nilikata simu, ila nikajua lazima kuna jambo lisilo la kawaida. Wakati nawaza cha kufanya, namba mpya ilinipigia, na nilipopokea nilisikia, abasi njoo hospital, nadhani taarifa umezipata kuhusu mkeo, pole sana, ila mtoto yupo salama kabisa, jikaze, wewe ni mwanaume na nitakuwa na wewe bega kwa bega. Sauti niliitambua ni ya daktari aliyekuwa namhudumia Amina mimi. Mpaka hapo nikatambua kuwa Amina amepoteza maisha na mtoto ametoka salama. Nilinyamaza pale hotelini, huku machozi yananitoka. Niliwaza, mtoto nitamleaje bila mama? Nilijikuta njia panda, wazo likanijia nitoroke, nirudi nyumbani, niachane na yale matatizo, ila nikajisemea kuwa kukimbia tatizo sio suluhisho, bora nikabiliane nalo. Nilifika hospitali, nikaonyeshwa mtoto wangu. Muda huo Amina alishapelekwa kwenye
Chumba cha kuhifadhia maiti, yani kama nilivyowaza ndio ilivyokuwa. Nili mwangalia yule mtoto, roho ikaniuma sana. Daktari alinifuata akaniambia, pole kaka, najua sasa hivi utakuwa na hali ngumu na hutakuwa na muda wa kumwangalia huyu mtoto, ila mimi nitakusaidia. Utanisaidia kivipi dokta? Mke wangu nimempoteza, niliongea huku nashindwa kuzuia machozi yangu. Dokta alinituliza akaniambia, unamwona yule dada pale, na yeye amejifungua mtoto wa kiume, na nimemweleza hali iliyokukuta, amejitolea kumnyonyesha mwanao na kukutunzia mpaka utakapoamua kumchukua. Nilimwangalia yule dada aliyekuwa amempakata mtoto wake, nilimfuata nikapiga magoti kumshukuru. Aliniangalia ni anavyomshukuru, akaniambia, inuka kaka, wa kupigiwa magoti ni Mungu peke yake. Asante sana dada, Mungu atakulipa. Nilimgeukia dokta nikamkumbatia pia, nilimshukuru sana kwa kunisaidia kutafuta mtu wa kunitunzia mtoto wangu, kwa kuwa nilishamtaarifu Bruno kilichotokea. Alinipigia simu kuwa yupo nje ya hospitali ile. Tuliondoka mimi nikiwa nimembeba mwanangu, yule dada amembeba mwanaye, tukapanda kwenye gari. Safari ya kwenda kwa yule dada ikaanza, huku nawaza, Amina, nitamfanyia vipi mazishi na atazikwa wapi, wakati mimi sipafahamu kwao wala simfahamu ndugu yake hata mmoja. Hapo pia nilichoka, mawazo yangu yakahama pale kabisa. Wakati nipo kwenye dimbwi la mawazo, kuna wazo likanijia, nikajikuta natabasamu peke yangu, itaendelea.